Inu beramuni kudu ipepea o haruma de jumba la zihiro la El Maruf Ramzi de leta silaho siku alelo. Warumishi wahe El Maruf Ramzi de leta silinu wareme bendera nyinkudu. Hatafsiri ya uka ukombozi haluha ya Kimanga Revolution. Wanro hazi wonti ya mabondo ware mebera munyukudu haujiva za mavazi mankudu Mwenyezi Mungu ujo hifadhi ile taifa la Komo. Ngamuishia mongoni maze lafudhu ikaudu zilona warumishi wa hospital mpaka mojangefo mpaka de la mzimba pale. Wakatika oti haleba nudubahansi wadhoma na jimla wanyumeni harumale jumbalimu haurenga ibadala ya mudir wa zamani Nikola Musa. Zemfio zahem komori zihimi ekawu nono gamatiwa. Ngabu wakati wa mzaha, ngabu wakati wa hebehebesha sindabaha. Wakatika wa komori wenji, wazingarwa ni mabuhuo, nderema na ajali zito ulaha. Wo unono nguo mwade, wo unono uremani buhuo, wo unono uremani mbelembe. Wakomoru uhamba kafabu liwadi. Engwanza uhindi, warumishi wa hospitalini. Ele danzi waloni londali, neletoromu lilo dhiki. Mwenyezi Mungu ngujorinka imani shinji, utulivu, ye mwenye haki ya hunde weti na taradudi itoka uyonsi. Almuradi dukaya zinde za shele wahu nusipitali El Maruf, ye mazamfiri miene madaktar, waheza beramu nyinkudu, na haina mzima hajivaza mavazi mankudu, hatafsiri ya ukaa, mpaka mojangefu. Mungu ni mwaze lafzi wa zambao vangu. Wananya wa SSA News nga mjua uze mbade zire mawe yensia hatu. Mbade za haki na usawa. Warumishi ngu ambao la. Rishindiha. Rishindiha hele toramuo. Rishindiha hele danzila mtuma Mungu. Arishindi ha hezi riruawo haruma zenye jafamu. Yabu si huamba ya wizara ya hunono haraka wa hunenda zina mashawiri. Masuala mandayanu ikawo ngamrejei warumishi wensi walishamdudu letasilaho siku alelu. Waheza bera munyinkudu na matamko ya uka karjalaha horudi. Wananya wa SSA News wa muktasari yode namne hawa ya shelewa kunu hospitali El Maruf. Wassalamu alaikum ya binti. Wanye mama rongozi ewa wahaya za tu wahaya ho hudarimo. Muktasari mfikiri hamari tukandari mnikeni hawa ya shelewa. Shama na mshu hangu nga mmono hama ureme bendera harumao mhono. Urudi ureme bendera harumashe hitwa. Nga wetafauti nuwasa ya. Ya vonga mazwenelewe zaidi. Bendera vanu, bendera vo hitwa.
Wondo capitaine izonde zendongo. Zendongo zilaba. Zendongo ngizonziro. Yemana na mtengele ya ndabo ya ukanga we tofauti no asaya. Wananya wahe sese nyuzi Amukta swara Rimnika ni hawa Enamna ipepe yao hunu sipitali el maruf Nyezi mgungu jori nka kabuli wahulihe mahadisi Ya josa hilisha lebadelinu Auka eka unono ngumbade Yavo masalazid Wakatika warumishi ngwambao Yentubinge juwa ekeza hawi ekeze uwaongozi Matamko ikaoho kweli raha kartina wa wizani wa uyashishia yode hawa mutaswari ya shele wa hunusipital el maruf bendera nyinkudu mavazi mankudu lesu ala ngilovanu ele shawiri ngilonda ekawo unono nguo mmade gariparawe ya wizara ya unono ngamrejei Warenge ezaha ulwamana. Sese News Comoros, mimi Oben Rashid.